Yes, bwana Mungu ni mwema. Naamini tumeamka salama kabisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo hii siku ya tarehe 22 mwezi August mwaka 2026 ni siku ya kitofauti kabisa. Ni siku ambayo ina vitu vingi katika maeneo mbalimbali, hususan pale Chinangali Park Itotomia. Leo hii kuna miaka 30 ya Bongo Flava. Kwa wale wapenzi wa music watakuwa pale, hususan music ya miaka iliyopita. Hapa maregendali wengi watakuwa pale wakitumbuiza kwenye tamasha hilo la miaka 30 ya Bongo Flava. Ni siku ambayo inakwenda kufungua raundi ya 3 ya ligi kuu ya NBC. Leo hii ukiwa kuna michezo miwili tu. Geita Gold wako nyumbani Bukombe, mchezo wa mapema huo, wanawakaribisha Kagera Sugar. Yes, hiyo ni vita ya majirani, hiyo ni dabi ya kanda ya Ziwa. Geita na Kagera wanakwenda kuumana katika uwanja mpya pale Bukombe. Lakini siku hii ya leo inapambwa pia na mchezo mkubwa wa raundi ya 3, mchezo wa ligi kuu ya NBC third round kati ya Singida Black Stars dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Bwana bwana, siku inakwenda vizuri kabisa. Inakwenda vizuri kwa sababu unajua siku kukiwa kuna mechi kubwa, kuna ile furaha mtu unaweza kana ukaamka nayo ukaona okay, leo kuna big match tunaokwenda kushuhudia, big match ambayo matokeo yake hayako upande mmoja, yani chochote kinaweza kikatokea. Ndio kitu ambacho tunakwenda kukishuhudia leo. Sasa session hii ni mahususi ya kwenda kuangalia mechi hiyo, ikiwa jana nilipata nafasi ya kuangalia vikosi hivi vyote viwili katika viwanja vya mazoezi. Yes, nilifanikiwa kwenda. Kwa hiyo kuna vitu nimeviona, lakini kuelekea mchezo wenyewe na tutarajie nini katika mchezo huo. Eneo la kwanza tunaanza kuzungumzia eneo la Simba Nyama. Simba wanaingia katika mechi hii wakiwa confident enough. Yes, why? Kwa sababu wameshinda mechi zao zote mbili za raundi mbili za mwanzo. Wana alama 6, wako nafasi ya pili pale, wanazidiwa na Young Africans kwa magoli tu, lakini wenyewe wako salama katika lile eneo. Sasa magoli inawezekana ikawa is not a big deal kwa sababu wao wamecheza mechi zao away. Tunafahamu kwamba hizi timu zinakusanya magoli mengi zinapokuwa katika viwanja vya nyumbani. So Simba so far tunapozungumza amefunga magoli 4, lakini yote amefungia katika viwanja vya away. Kwa hiyo anaendelea kumcheza mchezo mwingine wa away, kwa maana mchezo dhidi ya Singida Black Stars ni wa ugenini. Anakwenda katika hii mechi ikiwa kuna mazingira ya tofauti kidogo. Kivipi? Kwenye kikosi cha Simba, Steve Barker namna ambavyo anakipanga kikosi chake, eneo la kiungo cha kiulinzi ndio eneo ambalo limekuwa likiifanya Simba kuwa stable zaidi. Viungo wake wa kiulinzi wanaifanya timu kuwa imara zaidi katika eneo hilo la midfield. Naposema viungo vya kiulinzi na maanisha hawa nambari 6 au double pivot ambayo inacheza mbele ya viungo, mbele ya walinzi hawa wanne. Sasa katika eneo hilo kuna Ibrahim Jabbar, kuna Yusuf Kagoma. Kagoma alipata injury kama tutakumbuka vizuri. Unajua Kagoma aliumia tangu Rwanda, tupo katika pre-season ile. Alicheza mechi dhidi ya El Merreikh. Kwenye kipindi cha kwanza tu akapata injury, akatolewa kwa msaada wa madaktari. Walikuwa wamemshika hivi na akatolewa nje. Lakini kiungo mwingine, okay, Kagoma hayupo. Replacement ya Kagoma ni nani? Na mind you, Simba wanacheza na defensive midfielder mmoja. Kwa hiyo Kagoma hayupo, Ibrahim Jabbar ndio namba 6 ambayo inacheza kwenye safu ya kiungo cha ulinzi cha Simba. Okay. Ibrahim Jabbar kaoneshwa kadi nyekundu katika mchezo uliopita dhidi ya Pamba. Akaingia Daudi Semfuko akaenda kucheza kwenye lile eneo. Maana yake hii ni option ya 3 sasa. Option ya kwanza Jabbar na Kagoma, option ya 3 ni ya kwanza na ya pili Jabbar na Kagoma, option ya 3 ni Semfuko Charles. Semfuko alikwenda kucheza katika ile eneo la kiungo cha kiulinzi, lakini alisababisha penalty. Kama tutakumbuka, alifanya foul ambayo ilikwenda kuamuliwa kwenye VFS, ikaja kugundulika kwamba ni foul ndani ya box, ikapatikana penalty. Sasa makocha sometimes, kocha anaweza kukupa nafasi, lakini kuna kitu kidogo sana ukakifanya
akakupotezea nafasi akiamini labda confidence inawezekana ikashuka, au unaweza kufanya kitu kizuri confidence ikapanda. Huu mfano niliutoa katika session zilizopita hapo nyuma. Nilisema kwa mfano Abdul Sopu Azam na Police Tanzania alianzia bench, alitokea bench akaingia akafunga goli kwa mkojo wa penalty, ikawa ni ticket katika mechi iliyofuata akapewa tena. Kocha aliona okay, huyu amescore, kuna ile mentality kama amescore maana confidence imepanda, kwa hiyo anatamani kuona muendelezo katika mechi inayofuata, na kweli mechi iliyofuata consistency ikawepo, akascore tena. Kwa hiyo maana yake tutarajie pia kumuona Sopu akicheza tena mechi inayofuata, kwa sababu scoring mentality tayari ipo, confidence imepanda. Sasa kocha sometimes akikupa nafasi kumradhi, akikupa nafasi mchezaji amepewa nafasi ya kucheza, ikitokea kuna blunder limefanyika mara nyingi huenda asirudie tena kumwanzisha kwenye mechi inayokuja, kwa kuhofia confidence level inawezekana ikawa imeshuka. Kuna ile mchezaji inawezekana akawa asemu na mashabiki, lakini yeye mwenyewe tu akajisikia vibaya kwamba mimi ndo nilisababisha timu ika concede goal. Timu ilicheza mechi moja bila kuruhusu na hii mechi ya pili bila kuruhusu, lakini mimi ndo nilisababisha kupatikana kwa goli. Kwa hiyo wakati mwingine makocha wana handle hizo situation kwa kupumzisha huyo mchezaji, maana yake hawezi kucheza, inabidi acheze mchezaji mwingine. Sasa inategemea na kocha Steve Barker atakuja vipi, lakini mbadala mwingine tufanye Semfuko maybe asipate nafasi ya kucheza ni Kelvin Nation Naftali, ndo anatakiwa kwenda kuzima katika dimba la chini sasa, kwa sababu ndo namba 6 4 wa Simba ambao wako nao, wawili ndo hivyo wanakosekana, mmoja ndo hivyo. Nimezungumzia situation za confidence na nabakia Kelvin Nation. Kelvin Nation anaifahamu Singida kwa maana ya kupita, anapita Singida, anafahamu mentality, anafahamu namna ambavyo viongozi wanaiandaa Singida wanapokwenda katika big matches, anafahamu kitu gani huenda hawa wachezaji wameambiwa kwa sababu wameishi pale. Kwa hiyo Kelvin Nation huenda akaenda kuanza leo hii katika dimba la chini. Backup yake inawezekana ikawa ni Morris Abraham, Neo Maema. Hao wawili huenda wakaenda kuanza na Kelvin Nation leo hii, kama sio Semfuko. Sijasema Semfuko ana nafasi ya kuanza, anaweza akaanza. Lakini kwa upande wa Singida Black Stars, kikosi chao kilichoanza dhidi ya Kagera Sugar, imani yangu ndo kikosi ambacho kinakwenda kuanza leo hii dhidi ya Simba. Licha ya kucheza ule mchezo na kupata sare, lakini kipindi cha pili Black Stars walicheza vizuri sana, hususan zile dakika 15 za kipindi cha pili walivyorudi. Kwa hiyo ile time frame naamini Papiki Moto ndo anaitaka leo hii icheze zile dakika 15 za kipindi cha pili, ambacho pia walipata hadi bao. Anatamani wacheze vile ili mambo yaende sawa. Hebu tuone mambo yatakuwa vipi, lakini una nafasi ya kuweka comment yako kwenye comment section hapo, uniambie leo matokeo nadhani yatakuwa vipi. Lakini kwenye namba 6 Simba waanze na nani? Hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe.